Niwashukuru na kuwapongeza wadau na wafadhili mbalimbali walioshirikiana nanyi wakiwepo UNESCO na ubalozi wa Switzerland kuandaa kongamano hili la kitaifa ambalo limekuja wakati mwafaka, ambapo nchi yetu ipo kwenye uchaguzi mkuu ambao unahitaji mchango wa kila mmoja wetu kuendelea kudumisha amani, utulivu na usalama. Mkusanyiko huu ni ushahidi tosha kuwa swala la ulinzi na usalama wa waandishi wa habari si jambo la vyombo vya usalama peke yake, bali ni jukumu linalohitaji ushirikiano wa kila mmoja wetu. Waandishi wa habari wakiwa na usalama ama wakiwa salama katika kutimiza majukumu yao na wakatekeleza vizuri, ni dhahiri kwamba Watanzania wote nao watakuwa salama. Jukumu la ulinzi na usalama ni kipaumbele cha kwanza katika mikakati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususan Jeshi la Polisi Tanzania, ili kuhakikisha kuwa Watanzania wote wakiwemo waandishi wa habari wanakuwa salama wakati wote wanapotekeleza majukumu yao ya kisheria. Natambua safari ambayo imetufikisha hapa na kuweza kuwa na kongamano hili ni kutokana na mahusiano mazuri ambayo yalianza kujengwa kwa kufanya makongamano na mijadala ya kitaifa na kimkoa kati ya Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari Tanzania, Jeshi la Polisi Tanzania na wadau wengine wa sekta ya habari. Katika safari hiyo ya kujenga na kuimarisha mahusiano mazuri kati ya Jeshi la Polisi Tanzania na waandishi wa habari, tumeshuhudia midaharo takriban 56 imefanyika katika mikoa 14. Midaharo hiyo ilijumuisha klabu za waandishi wa habari za mikoa, makamanda wa polisi wa mikoa, askari na wadau wengine katika mikoa hiyo. Ndugu washiriki wa kongamano hili, elimu na majadiliano yaliyofanyika katika midaharo hiyo yaliwajengea uelewa na uwezo washiriki kufahamu majukumu na mipaka ya kila mmoja, na kikubwa zaidi, kila mmoja alitambua kuwa sote waandishi wa habari, Jeshi la Polisi na wadau wengine wa sekta ya habari tunajenga nchi moja ambayo inaitwa Tanzania, na usalama ni kipaumbele kwa kila mmoja wetu, kwani tunategemeana. Binafsi nina imani kuwa kongamano hili litakuwa kisima cha kuchota elimu na uwezo wa kuimarisha mahusiano yatakayoakisi falsafa ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwenye 4Rs ambayo ni mashauriano, yani reconciliation, ustahimilivu, mabadiliko na kujenga upya. Kama anavyosisitiza Mheshimiwa Rais, mashauriano na kujenga upya sio kauli mbiu tu, bali ni msingi imara wa kuifanya Tanzania kuendelea kuwa yenye usalama na mshikamano zaidi. Mashirikiano kati ya waandishi wa habari na Jeshi la Polisi ni kielelezo tosha cha maono hayo ya Mheshimiwa Rais. Kabla sijafungua kongamano hili, napenda nisisitize mambo machache yafuatayo. Moja, itambulike kuwa jukumu la Jeshi la Polisi ni pamoja na kusimamia sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwemo haki ya kupata taarifa na uhuru wa kujieleza. Kama ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inavyotoa hakikisho la uhuru wa kujieleza na haki ya kupata habari, pamoja na kwamba jukumu la Jeshi la Polisi ni kusimamia sheria, pia ni wawezeshaji wa kuweka mazingira salama ili wananchi waweze kupata haki hizo. Pili, mazingira rafiki ya kiusalama na ulinzi wa waandishi wa habari ni suala muhimu na ni kipaumbele cha Jeshi la Polisi wakati wote katika kuhakikisha kuwa utulivu na usalama unaendelea kuimarishwa nchini. Tatu, Jeshi la Polisi limejipanga vizuri kuhakikisha kuwa kila mmoja anatekeleza majukumu yake katika mazingira yenye usalama wakati wote. 4, tunawahakikishia Watanzania wakiwemo waandishi wa habari kuwa Jeshi la Polisi litaendelea kuwa tayari wakati wote kubaini, kuzuia na kutanzua uhalifu wa aina yoyote
na hasa katika kipindi cha uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 na kuchukua hatua haraka. 5. Kama tulivyoanza kuimarisha msingi wa mashirikiano na waandishi wa habari, Jeshi la Polisi tutaendelea kukutana mara kwa mara ili kutatua changamoto zilizopo na kuendelea kujengeana uwezo wa kufanya kazi kwa pamoja. 6. Jeshi la Polisi lipo tayari wakati wote kushirikiana na waandishi wa habari kwa mujibu wa sheria, kanuni, taratibu na mikataba ya kimataifa na kikanda bila kuathiri majukumu na mipaka ya kila mmoja. 7. Ni vizuri kila mmoja atambue kuwa suala la ulinzi na usalama wa waandishi wa habari ni wajibu wa kila mmoja wetu, hasa kwa kutambua kuwa usalama unaanza na wewe na mimi, then unakuwa kwetu sote. Napenda kutoa wito pia kwa wamiliki wa vyombo vya habari. Ni vizuri kuwa na mikakati thabiti ya kulinda usalama wa waandishi wa habari kwa kuwa na mafunzo ya mara kwa mara juu ya usalama na kuwapatia vifaa vya kuwatambulisha, kwa mfano press jackets na vitu vingine. 9. Na wasihi pia mtumie kongamano hili kama wadau muhimu kupeana elimu, kubadilishana uzoefu, kukosoana kwa staha na kuweka mikakati ya kuendelea kuimarisha amani, utulivu na usalama wa nchi yetu.